imekwisha. Mtu ya duka funga tafadhali. Funga tusibishane. Wewe mtu ya nguo, saa iliisha kitambo. Ondoka wewe. Toka. Ondoka mara moja. Bana ngoja. Hii si saa ya kungoja bwana. Saa ilikwisha kitambo. Hii karenga za duka za ngazi. Wewe ondoa hii kitu bwana. Hii vitu piga teke huko chini. Saa imekwisha. Tulisema 6 unaondoa vitu zako. 6:30 unaondoka unaenda. Wewe kinyozi. Toka bwana. Ondoka, saa imekwisha. Saa imekwisha. Hakuna saa tena. Madakika imebaki ni ya kwenda nyumbani. Sio mambo mengine. My friend, funga bwana. Rudisha. Tulisema 6 unarudisha mlango moja. Hiyo nyingine unafunga unatoka unaenda. Unafanya nini hapa? Enda, enda. Saa imekwisha ya kukaa kwa town. Time is up. Kuja kesho. Saa 11 hakuna mtu atakuuliza swali. Lakini kwa sasa ni masaa ya curfew. Watu waende nyumbani. Mtu ametura. Funga kwenda nyumbani. Funga kwenda nyumbani mama. Saa imeisha. Saa imekwisha. Saa imekwisha. Nani huyu? Mtu wa Beirut. Iko wapi? Mwambie afunge mara moja. Usianze kubishana hapa tafadhali. Kubishana kinyozi. Saa imeisha. Huyo mzee achana naye utanyoa kesho. Time is up. Hauna saa. Mpe nafasi aende nyumbani. Saa imekwisha. Hii si mambo ya kubishana. Hii ni amri na tubishani na amri. Bana watu wazoea kununua duka saa 12 imefungwa. Watazoea kununua. Funga, saa imekwisha. Saa imekwisha. Saa imekwisha. Saa imeisha. Wewe kinyozi, funga bana. Funga. Wewe pusheni, saa imeisha. Funga sababu watu wako ndani. Arudisha hiyo mlango na dirisha sababu wale watu wako ndani. Ukimalizia waondoke wapate nafasi ya kwenda nyumbani. Bana saa kuzana na kile. Wale watu kazi imeisha tamu. Kimbia kwenda nyumbani. My friend. Chaisi uwekewe fungiwa na karatasi wale nyumbani. Wewe, funga bana. Mombi, ndo ije. Fungeni bana, muende nyumbani. Muende nyumbani, saa imekwisha. Kila siku mpaka muambiwe. Ndiyo hiyo, ya kuenda nyumbani, ndiyo. Kimbia, kuenda kwa nyumba. Ipo mgonjwa kwa town. Na watu wengine hapa siyo mnafanya nini hapa. Mnafanya nini bana? Saa waka shop imekwisha. Wewe unafanya nini? Unahanga round. Enda kwa nyumba. Bundia, umechelewa tena. Hatulisema unafahamu hapana salia mimi. Ndio maana nataka salamu wewe funga. Hata ukara una hii. Eh? Wewe unajua unazunguka kiboko kila siku. Wewe boyo. Sasa imekwisha bwana. Funga, enda nyumbani. Sasa hii ni saa ngapi? Toka funga mlango rafiki. Funga kwenda nyumbani. Funga kwenda nyumbani. Hapana ngoja. Hapana ngoja. Kwa nini? Watu wa supermarket, mpaka mungojea mimi nikuje. Funga, saa imekwisha. Saa imekwisha. Na tuongei tena bana. Watu wakimbia, mnaanza ukimbia hapa wakati kwa saa imeisha. Anza kutoa vitu bila rafiki. Hey, Mbasa, funga, saa imeisha. Time is up. Haya, sisi watu wangei tena, hiyo tumemaliza. Kama ukimbizwa, shauri yako.